you take your wife with you. Okay. Pengine. Ni watu wanasema sio. Naelewa, niliona hizo comments. Lakini Kioko, acha nikwambie. Nakumbuka Masi internship yako ya kwanza Adian FM. Ni Masi alinirecruit Adian. Welcome to Brotherhood Furnitures. We have elegant sofas, quality beds, TV stands, among other furnitures. Visit our showroom at Eastern Bypass, Kamakis, or call 0769-629-000. Brotherhood Furnitures, home of quality and affordability. Hello guys, this is Mr. A Lot More, your senior Udaku reporter. And of course, A Lot More is coming. Niko maeneo fulani, nikicheki. Maeneo ni ya Syokimau, mtu wangu. Niko hapa kukutana na mzee tajiri, jamani msanii, ni politician, ni mwanahabari, ni baba, ni husband, ni zote mtu wangu. Nitakuwa nikipiga story na Steven Kasolo, ametoka Mombasa. Acha tuangalie ametuletea nini kutoka Mombasa. Na jamaa amepoa. Brother. Amepoa, jamaa amevalia kinyasa. Ndio hivyo. Karibu sana. Usichoke ndio huyo. Lazima mzoom kinyasa jamani. Ah, pakaa vizuri kaka. Najua Mombasa ulikuwa kwa joto sana, lakini ikasema lakini sana Nairobi nimeanza kuhisi baridi kidogo ndugu. Hapo hapo iko sawa. Ukoje lakini? Niko vizuri ndugu yangu. Kioko. Habari ya siku nyingi. Mimi niko vizuri. Salimia watu wangu kwanza. Watu wa Kioko, bwana asifiwe. Tumekawia sana bila kuonana. Najua mlituona tu kwa mtandao. Juzi tumekuwa nayo kwa harusi. Ah, by the way tulikuwa kwa harusi. Tuliwaalika. Yeah. Mlituwaalika. Tuliwaalika kwa harusi. Uliwaambia kama Kioko hayuko. Kama Kioko hayuko. Eh. Unajua katika watangazaji, katika bloggers wa Ukambani wale wanaongea Kiswahili tajika, Kiswahili sanifu ni wewe. Arikibi kidogo ana kamba ule. Kamba yule kijana wetu yule anajaribu sana lakini anaumia, anamsaidia Nairobi lakini. Najua. Si hata wewe nilikufunza Kiswahili. Katika University of Kasolo. University of Kasolo. Eh. Anyway, mwende hata. Tunaendelea vizuri. Mambo iko shwari. Umetoka Mombasa. Yaani umeanguka tu na mwewe. Sasa unajua ndugu yangu kibarikiwa, hakuna haja ya kusumbuana na magari hapa barabarani. Mwendo wa masaa 8 nitaweza mimi. Na hii mwili yangu kidogo. Hiyo mambo ya mabasi na kwa watu wanaona kama hutaki uchoke. Mayatima hatutaki shida. Natembea vile Mungu anataka. Kwa yatima imekusaidia. Biblia inasema kwamba yeye ni baba wa yatima. Dhahabu na fedha ni mali yake. Kuna haki ya kupanda kupepea. Napenda hiyo. Ndio hivyo. Safari ya Mombasa ilikuwa, what was the trip about? Ulienda siku ngapi? Umerudi na nini? Wiki mzima. Nilikuwa nimeenda kutangaza event yangu na pia kupeana cards, invitation cards kwa marafiki na matajiri wale ambao watakuja. Mombasa kutakuja kirindi, takuwa na watu wengi sana ambao watakuwa wanakuja kunisupport. Ndio mimi nimelelewa Mombasa na pia babangu amezikwa Mombasa by the way. Portrays. So mimi ni mkazi wa nimelelewa Mombasa kabisa. Wazazi wangu wale ambao waliniadopt nikiwa mdogo wanaishi huko sasa. Nimekuwa huko nyumbani kuonana na wao na kupeana cards za event. Nice. Kwa sababu umezungumzia kupeana cards za event. 11th of August. Tutakuwa na uzinduzi mkubwa sana wa nyimbo yangu inaitwa Tumetembea Mbali. Ile nyimbo ambayo iko juu Kambani saa hii inaitwa Tumetembea Mbali. Ni kwamba tumetoka mbali. Ukituona Andainge tumetembali watu wanandwa ile ni kwaya. Andainge tumetembali watu wanakadhangai. Ngone tumetembali watu wanandwa. Anyway, rafiki yangu ile lazima ni usepe. Usepe kidogo. Kidogo tu. Tuambie hiyo launch itakuwa wapi? Itakuwa na kina nani? Itakuwa launch ina gani? Itakuwa AIC Kasina. Itakuwa na watu wakubwa, tuko na Charity Ngilu, kuna MP Makalimolu, tuko na MP Charles Nguna, tuko na women rep wa Makueni, Rose Museo. Ni watu wengi nikiwataja wote. Oh, mama anakuja pia. Mama anakuja. Ile ni mama kabisa. Kama jina lake Museo, amekuwa mtu mzuri. Yeah. And we thank God for her. She really supported us. She has been supporting us. Nimeona pia anakuja tena pia. Yeah, anakuja pia. Haya, nyinyi pia mmenogesha sana. But tunakuombea Mungu ile launch ikuwe successful. Unajua mimi ni mtu ambaye na nikiangalia safari ya mtu nione mtu ametoka chini na anatia bidii. Unajua mimi I like hard working people. Najua one of the most hard working sure
So I'm praying for success. Itakuwa nzuri Kioko. Itakuwa nzuri ile. Yaani ishakuwa. Najua pia ukitembea na neema, neema itakubeba kila wakati. Hilo sina shaka nalo. Nice. Sawa sawa. Basi basi tuingie kwenye story. Tuingie kwenye story. Wacha tuingie kwenye story. Wanataka muda. Earlier this week, leo ni Thursday. Ukambani iligumbikwa ilikumbwa na wingu, ilikumbwa na wingu la simanzi baada ya kifo cha mtangazaji imara, mtangazaji tajika Masi Mawia, na watu wakahuzunika sana. Taarifa ile ulipokea vipi? Nilikuwa mtu wa kwanza katika waimbaji wa Ukambani kupata ile taarifa, na kazini yake ananiambia rafiki yako ametuacha. Nikamwambia rafiki gani? Ananiambia Masi ni kama hayupo. Iliniumiza sana. Actually hiyo siku nililala kwa hoteli siku nzima tu, yani nilikuwa naumia moyo wangu. Maana Masi ni rafiki yangu. Na ukiangalia post yake ya mwisho alikuwa ameambia Fortune, maana siku ya harusi yako itaambia Kasolo anachukulia ka video kadogo kwa wedding yako alitumie ni post. Ni jambo ambalo pia kila mtu limempiga mshipa na tumeumia sana kama Wakamba, media fraternity ya Ukambani na kama jamii ya Ukambani tumempoteza shujaa. Yeah. Ile mama alikuwa si mtangazaji tu ila ni alikuwa advisor, alikuwa anataka kuingia kwa siasa. Tumepoteza ndoto kubwa ya kiongozi. Wewe kama rafiki yake, kwa sababu ukiangalia kwa show zake sana sana alikuwa anapenda kuanza na nyimbo yake. Alikuwa anacheza na urafiki wako ulikuwaje na yeye? Masi amekuwa dada yangu na sijui alinipenda kwa nini, ila alikuwa ananihurumia sana. Akiona napitia jambo ngumu alikuwa anaumia, na alikuwa anipigia simu, na tulikuwa marafiki. Tumetoka mbali. Naweza kumbuka Masi, internship yako ya kwanza Adian FM. Ni Masi alinirecruit Adian. Na Masi angenitia moyo sana wakati wote. Nilikuwa napitia kitu fulani hiyo wakati. Ndio niliimba ile wakati ule wimbo wa Bwana mwenye mapenzi ya kweli. Niliimba nikiwa attachment Adian. Na Masi hata alikuwa ana make sure anakula pale. Nafurahia pale. Nilikuwa akaa kananiambia hata tunaweza ingia tukahost kidogo. Na she was a sister. Masi amesaidia watu wengi sana. Wewe kama msanii tajika, sababu wewe tukianza kuhesabu wale watu wakubwa Ukambani in terms of artist ama gospel, uwezi kukosekana pale top 3, top 5, nini? Pengine number 1. Kasolo. How do you think Masi impacted your music? Masi for one, unaona kupata mtangazaji ambaye anakucheza kwa redio. Waimbaji wa Ukambani tu ya thousands. Masi kuchagua wimbo wangu kucheza ni kuonyesha alinipenda. Amenifanya nijulikane Ukambani na pia amenifanya nipate ile value ya Ukambani. Hata kukiwa na shida anajaribu kueleza watu wa kwamba mueleweni Kasolo ni mtoto hivi na hivi na hivi. Yaani anajaribu sana kabisa kuelezea watu wa kwamba tunafaa tumuelewe. Ako hivyo na ako hivyo, tumuelewa akiwa vile. Ni Kasolo. Ni Kasolo na uwezi ukambadilisha. Unaelewa? Yeah. Hata ukizaa mtu moto utanyonyesha tu maana ni wako. Masi amenisaidia sana. Tukifika mbinguni tutakosana na yeye, maana hangefaa kufa mapema. Tulikuwa tuna joke sana. Last 2 weeks nikamwambia, sijui tuliongea nini na yeye. Akaniambia mimi aunitishangi wewe. Hata nikienda kwa shetani siku moja najua utakuwa pale, maana ni rafiki yangu. Sasa unaona? Tulikuwa tuko close sana na Masi. We were good friends. They are so rest in peace. Amen. Do you remember your last moments with her? Last moments zake nilikuwa Kitui na yeye. Na alinihug, tukaongea mambo mengi. Ile kasikukua na yeye kabisa physically. Niyo ya Kitui nikamsupport, nikampelekea pesa. Nilikuwa nimetuma na mesha kumwenge pia. Lakini last week tumechat sana. Alikuwa na vitu alikuwa ananirekodia, ananitumia. Anapenda sana akiwa show, akiweka mziki ananirekodia ka kitu ya kukutaniana, ananitumia ka audio, anabidi namtumia ka audio. Na yaani Masi ameumiza watu wengi. Kila mtu ameumia, tumeumia. Sana. What is your message to her husband? Mwangi. Mwangi naweza kukwambia, maana wakati kama hata tukikufariji, mfariji mwema ni Mungu. Mungu akutie moyo. Mungu akusaidie umlee yule mtoto Masi ameacha, na ya Mungu ni mengi. Mungu anajua kwa nini. Mungu akosi,
Mungu anajua kwa nini. Na chenye naweza kuhakikishia ni kwamba Masi ako mahali sawa. Ako mahali sawa. Ako mahali pema peponi, Mungu atamtunza. Na siku moja tutaonana na Masi. Okay. Great. I remember mimi nimemeet na Masi I think 2-3 times. Ya kwanza wa Mosi show tukakutana kwa ndeke. Kwa ndeke we actually interacted sana na yeye tukaingia live Facebook. I remember the last time I called her was on 21st June. Kulikuwa na story ilikuwa na trend sana na akakuja akacomment, so I had to call her, tukazungumza mambo mengi and I was so saddened by death. Siku, I mean, actually I called her nikakuuliza kama hizo story ni za ukweli. But may her soul rest in peace. Wacha tuendelee na story zingine sasa, si ndio? Juzi ulikuwa kwenye harusi Kasolo. Yaani nakwambia harusi. Harusi tukasumbua, maana unajua si wakamba kawaida yetu, lazima tusumbue. Na tusiposumbua nani atasumbua ndugu yangu? Town yetu. Unajua sisi ndo kusema na sisi ndo tuko. Asi ndo tumeshikilia. Ndo hivyo. Ulisumbua sana ile. Sasa watu wengi walishtuka ulipata invite. Wanashtuka aje na Fortune rafiki yangu. Kutoka akiwa kadogo, Fortune akianza uimbaji wake. Tuliimba wimbo fulani hapo tukiwa tumevaa suti ya red. Tumetoka, tumeenda mbali na yule msichana. Alafu watu wengine watu wanafaa kujua ya kwamba hata mkikosana. Mkiwa watu wa tribe moja, hata kama ni adui yako, ipo siku mtakaa chini mkule tu. Kama leo Raila anakula na Ruto. Kasolo anakula na Kioko. Kasolo anaenda sana sana ya... sisi. Sana sana sisi tulikuwa. Yaani sisi ndo tulikuwa sasa the talk of the day. Na sana sana watu wakagemea kwangu anipige. Mimi nawaambia msieke hasira maneno kwa moyo. Maana itawaumiza. Fortune is my friend. Fortune namuombea anga uzuri. Bwanake ndo alinipigia akaniambia Kasolo harusi yetu lazima uimbe. Na unaona vile nilikuwa nimeng'ara. Mbaya. Mpaka tai vizuri, acha mimi leo alisahau tai. Yaani unaona vile Mungu alinisaidia nikang'ara vizuri, kiatu yangu ilikuwa pesa mingi. Niko bila mkufanya maisha yako kakung'arisha. Mke wangu kanioshi. Mpatie credit bana. Mke wangu Bwana akubariki sana. Asubuhi aliniweka kwa. Unajua yule mke wako ni mrembo kitu ya kwanza. Kabisa kama wambo. Kama bibi yangu. Like Wakamba tuwaangi sura mbaya. Tuko na test. Tuko na test. Ukioa msichana lazima uoe msichana ambaye ni mkadulini. Yaani umeanza kubuni maneno yako wewe. Yaani mkadulini. Yaani wana tunao. Oh, cuddling. Nilikuwa namaanisha. Mtu ambaye atakukandua. So Wakamba tunawaanga wasana rembo na tunazaanga watoto wazuri kama boys wako, naona wanasumbua kwa mtu. Wasichana mpaka msichana mwingine akaniambia. Wamenifanya mpaka nimekuwa cute bala. Na rafiki yangu mwingine akaniambia niko na cravings za mtoto wa kiwa watoto wa kiwa nataka watoto kama hao. Wewe pokea kwa jina la Yesu. Lakini hawapokezi hivyo. Kuna upokezaji, unafaa uelezee jinsi ya kupokeza mapacha. Huwezi pokeza mapacha ukiwa mapacha kwa kawaida unapokeza hivi. Lakini ni Mungu anapeana twins. Yes. Gaiwa David. Tukiwa tu hapo kwa harusi ya Fortune. Personally, I think the reason why hii story inaongelewa sana ya wewe kuonekana ukidance na mwanamke mwingine. I think I'm the one who recorded the video na ikakimbia sana. Ile amevaa red yule msafi. Yes. Ule mdada mkubwa. Bila inaitwa Rachel King. Ni msanii? Ni msanii wa gospel. Anaimba wapi? Anaimba gospel. Wapi? Si anaimba Kenya. Oh, I think sijamuona. Hujaimuona? Ndio tunalea wale, ndio wanaibuka. Oh. Na si umlevi ulilea mama Afrika. Si anaendelea kumlea. Hapa nilikuwa nampea manto. Nilikuwa nacheza na hivi. Hapo yapokea manto. Lakini ulienjoy sana. Nilienjoy sana. Ulienjoy ile. Unajua, si mambo ya bara. Kiko utachoka. Chini nataka kujua ni unafaa kujua ni kwamba Wakamba muziki kipigwa. Ndio unaona hata muziki inaweza pigwa mwanasiasa akaamka akashika mwenye karibu. Kuna kati niliona Wavinya amecheza na Raila mahali. Muziki ikipigwa Wakamba inakuaga hivyo. Lazima kaya ni kaka ya. Wadhi ndio yeika. Kakongo alimba akasema wadhi kwande yeika. Iye songa wanulo kwenda. Iye ola kwatwa kwatwe. Iye ola yabake kaye. Sasa hiyo ni culture Wakamba. Ikipigwa Wamasai ikipigwa lazima wafanye hivi. Wakamba ikipigwa lazima ushike mwenye karibu. Yes. Kwa kawaida Kasolo ama wengine watu online wanasema wewe Steven Kasolo as a person they are looking up to, as a gospel artist that some of artists are looking up to. Yes. Wana expect pengine ukienda event nikae kama mchinga. No. You take your wife with you. Okay. Pengine ni watu wanasema sio. Naelewa, niliona hizo comments. Lakini Kioko, acha nikwambie.
sitaishi vile mafans wanataka. Mafans saa zingine wanaongea sana na wengine hata hawana mawives na hata wengine mawazi wao wako nyumbani. Ukiona celebrity ako peke yake ujui reason ya kuwa peke yake ni gani. Wenda ikawa mtoto wake hiyo siku ni mgonjwa. Unaona? Wenda ikawa hiyo siku pia hajatamani kutembea na mke wake. Ama kuna reason mke wake kwa kazi. Unaelewa? Ama pengine wameachana. Ama pengine hataki mke wake aonekane na watu. Ushaiona mke wachache? Simjui. So inategemea tu, inategemea. Mafans zingine si lazima mtuambie vile tutaishi. Waambie basi. Keep your comments, keep your nonsense, keep your thinking, low thinking capacities aside as you. Wewe chukua chenye kizuri kwangu. Sasa nikitembea na yeye atakuwa wako. Nikitembea na yeye atakuletea nini? But mahusiano yenu iko sawa. Tuko sawa. Kwa sababu watu wengine pia wanasema pengine mmeachana, pengine hamko sawa, pengine hampendani. Hapa kwa nini tusipendane? Unajua uwezi zaliwa na mtu mtoto ambaye anampendani. Obviously, lazima unampenda. Hiyo ni maneno ya watu na watu wana maneno mengi. Maneno mengi sana. Ukishika ya watu kioko, utachoka ndugu yangu. Utaumia, eh? Utaumia. Sawa sawa. Nimesikia ukisema we need to address you as a politician, as a journalist, mtumishi wa Mungu. I'm a prophet. Nilitabiri ya kwamba Mutua atarudi kuwa CS na amerudi. Niliandika Facebook nikamwambia Mutua atarudi. Alfred Mutua. Niliandika na amerudi. My former governor. Former governor of Machakos County is a good friend of mine. Nilitabiri atarudi na amerudi. Nzuri ile. Nitabirie basi. Nikutabirie. You are blessed. Mungu akupe mapacha wengine wa kike sasa. Amen. Tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 25th. Si 25 wewe. 25th of July. 25th. Yaani jamaa. Nikibia chama yetu, Mungu atamsaidia. Kiswahili ndio inamchenga kidogo. Hiyo ni kizungu. Oh, 25. Tarehe 20. Today is 25th. Umesikia vibaya. Acha kumchongoa. Acha nikumchongoa maana yule ndio blogger mkubwa ukabaki. Nikibii ndio blogger kubwa umemfunza kazi. Umemfunza kazi naona. Lakini unajua Rikibi akianza mimi nilikuwa namwambia sasa huko ana ujinga wewe unafanya nini kikamba? Lakini Mungu amesaidia. Tulikuwa na yeye hapa I think sijui ni mlolongo hapa ndio. Mungu amekusaidia sana. Alianza akiwa spana. Hata wewe umemsaidia. Mungu alianza Liona ukilia ukisema haku kuita event. Unajua ni rafiki wa 30 na 40. Sasa nikuona akitembea na maadui zangu na aniti. Kasikia kwamba lakini Mungu si mwema. Mungu ametupatia neema ya kuwork together. Na hii Kamba Festival ni kama nitapitia tu. Kuja nione hicho nini kinaendelea maana. Ya uimbe. Ya this time naona nikitakuwa kuja uimbe. Ataonja karubu. Na uonja kuja kuonja karubu ile pombe ya Wakamba. Nisikie vile inaonjanga. Nzuri ile. So Kioko Mungu ametusaidia sana. Yes, yes. Na mafans wetu wakae vile wanaona tukikaa waache mambo mengi. Michunguzana mingi haitawasaidia. Na hivi hizi vitu za mtandao pia wasiki kwa akili sana. Ya mkizieka mkufe pekieni. Sisi, ninajua sasa hata leo ukinitukana mimi sionangi. Maana ni wengi wale wanatukana. Na mimi nafuatanga zile vitu positive. Kama wewe ni fan wa Kasolo simtukani. Nasalimiwa. Wewe unasalimiwa na kwa mtu sio. Huyu ni mama anakusalimia. Unajuana huyo si bebe. Mamba. Huyo ni mama. Huyo ni mumama. Amesema hiyo ni gari gani? Honda Vezel KDQ. Ndio mbele sitasema. Unajua mama wakiona wakamba vijana wakamba. Wanatamani add some men from Kabala. Kasolo pale Ukambani, msanii yupi wa gospel unayemchukia sana? Ai, chuki. Biblia inasema kwamba Mungu ni upendo. Hakuna vile utamchukia. Mgani basi umtambui kabisa. Sasa wote wanafanyia Mungu kazi. So long as ametanishwa na gospel, basi mgani haimbi vizuri. Yaani mimi ndugu yangu kama yule haimbi vizuri shauri yake. Ila kila mtu anafanya kazi ambayo ameitiwa. Wakambani wanasema wasanii wa gospel ni wawili. John K na Wilberforce Musyoka. Okay. Wakati wanasema hivyo jina lako haiko pale. Stella Mengele haiko pale. Mielo haliko pale. How does that make you feel? Wakamba wazungu wanasemanga numbers never lie. Mimi hata ukisema mimi ni shetani bora naona watu wananifuata wengi kwa YouTube. Mimi ndo naongoza. Na nimeacha mwenye ana mwenye mnasema ako beta kuniliko. Nimemwacha na wakati wangu dogo. Kumaanisha mimi mafanzi wangu wako sawa. Wenye anaongea hivyo ni wale wachache. Ni watu wa wazimu. Kisika mtu anasema wasanii ni wawili. Wako wako na wazimu. Mengele ni mwimbaji mzuri, Mielo ni mwimbaji mzuri. So wale wanasema hivyo nyinyi ndio mnajua vile mnajudge. Nitajie top 5 kwako. Top 5 Ukambani. Hai. Ni wengi. Nitajie top 5. Ni wengi. Sisi ndo najua ni wengi. Nitajie top 5. Tuanze na wewe. Nitataja wale vigogo wa Ukambani. Wale sitaja yes, vigogo. Vigogo wale Mungu ambao amewasaidia kabisa. Kasolo mimi niko ndani. Wilberforce Mungu amemsaidia sana.
Wimbo kwa number 2 eh? Mungu si number 2. Eh. Nafanya kusema wale waimbaji Mungu amewasaidia. Uh-huh. Wale ambao kabisa mimi ukiangalia wametoka mbali. Mm. Na Mungu amewasaidia. Uba Kasolo, Uba Force, Dengele, Yellow, mm. Kateiko, Jenny Mwanzia, Phyllis Motisia, ni wengi. Ni wengi sana. Veronica Willy, there are so many Mama Africa, ni wengi. Mm. Masekete, ni wengi. Masekete kijana yako. Kijana wangu amefanya vizuri. Mama Africa pia ni wako ule. Sana, yule ni mwandani wangu kabisa. Mm. Namsupport sana ule. Ah, na harusi yake ndio utaona vile sasa nitakuwa. Kuna ngoma yake ni mbangu wa Eka ini elezie mwelewe nga iti mundo. Abanga huko kilia kokilia maida masindo. Ndio hiyo sasa basi. Your final remarks na basi uzungumzie mafans. Waimbaji ilikuwa nimesahau ni wengi akina Pismolu, Mfiki, Kithele ni wengi. Mm. Siwezi taja wote. Mm. Wanajijua. But umetaja vigogo. Wote unajua akina Kasanga sijataja bado wako pale. Mm. Tuko wengi, we are more than 100. Mm. Wale wengine wa kujiingiza au watajitoa usiku yao ikifika. Okay. To all my fans, I wish you well. Kujeni 11th of August pale AIC Casino. It's a very big event. Kujeni mni support. Na Mungu awatende wema, tunawapenda, we pray for you. Na waambie wewe ni yatima wa kusupport. Mimi ni yatima, kujeni mni support. Bila nasema kwamba baadaye mpea yatima kitu, mm. anamkopesha Mungu. Mm. So I'm expecting all of you to come and support my ministry. Yeah. Yes. Thank you so much. Na msupporti Kioko at least afike hata uko subscribers wangapi sasa? Subscribers nina 500,000. Umefika 500,000. 500. Wewe nimekuacha na 100. Yes. Najaribu. Na simu na nzuri eh? Tusaidie Ricky B basi. This is Z. Hii ni Z Fold 5. Z Fold 5. Mhm. Umebarikiwa na pesa. Nibaiye moja siku moja. Asante. Thank you so much Kasolo for your time. Na karibu Nairobi. Unajua umefika saa hii. Ni vile pale airport wame restrict kushoot kidogo but tunapambana. Thank you so much guys for watching. Nimekuwa nikipiga story na msanii kigogo wa Kambani ule. Muite Steven Mutua Kasolo ama ukipenda mheshimiwa pia ama ukipenda kijana yatima. Bila napenda kusema. Mambo ni mengi, muda ni mchache. For now it is a bye bye. I will see you on the next one.